Niaje unaitwaje? Mimi naitwa Patrick Dilando. Patrick, unaweza tu name ya tupatie jina ya timu tano za KPL, Kenya Premier League. Kenya Premier League kuna Tusker. Kuna Gor Mahia. AFC Leopard. Kuna Mathare. Sasa kwa hizo zimetupatia, unapenda gani hapo? Gani ndio timu yako hapo? Ama kama iko kwenye uja tuambia, tuambie timu yako ni gani? Timu yangu ni Tusker. Tusker. Unaweza tupatia wachezaji watano wenye wanachezea Tusker kwa sahi? Kwa saizi? Kwa saizi sina. Kwa sahi akula. Akula. Na kwa timu gani unaweza tupia timu gani tano? Tuseme AFC? AFC bado sina ma players. Sasa na timu za mtaa hapa hivi kama zenye ziko hapa, una support timu gani? Sporting. Unaweza tupatia timu za kitee mbili tano zenye zinachezea?